Kando na kutumika katika sekta ya mapambo, upasuaji umetumika sana kuokoa maisha ya wengi. Miili yetu huwa na mabadiliko, na baadhi ya mabadiliko haya huleta madhara mwilini. Mguu ulikuwa umekaa na kidonda kwa miaka 13. I had this condition called gastrostomastia. Majority of our ladies have enlarged breast, which causes issues. Ungana nami Lydiah Okeo siku ya Jumatano saa 1 jioni nitakapokuletea taarifa kuhusu upasuaji na jinsi unavyofanywa ili kurekebisha mabadiliko hayo.